application. Ule muno sana kwa kuwa kwa vimilifu. Umanye wa mbasa kumosa ambia sana. Lakini mmanye account ni ngari. Kama na wefu, abenati na kwa bundundi, kwa ya katuwa hano. Na esie, leshina kubona kwa governor, umanye lende mshikuri. Ita. Esa vange kura ya MCA, tene tisa, umulosu wa muna ame. Na wapo yule kupea shiwa sakura. Asikia na aone watu wa maturity, ndio? Hebu tupige kelele.